Hi, welcome Sexy Graphics. My name is CG DH6. Tunaendelea na tutorial ya computer course. Today tunakwenda kusoma tunahamia kwenye tabu hapa insert. Microsoft kwenye insert inamaanisha nini kwenye Microsoft Office Word au kwenye Microsoft in general, na hizo nani zake zote, PowerPoint, Excel, everything. So ndio maana anasema kwamba ukishajua hapa jinsi ya kuinsert na kufanya nini, hizi zinakuwa zinajirudia kwenye nani zingine, okay? Zinakuwa zinajirudia kwenye nani zingine. Okay. Kwenye insert maana yake kwamba unaingiza kitu kutoka unaingiza objects, yani tuseme kama vitu, au unaweza kaingiza kitu kingine kutoka nje ya Microsoft Office. Okay? Kuna vipo ambavyo viko inbuilt ndani kwenye Microsoft Office na kuna vingine unaviload kwenda nje. Yani inakuja dialog then unaenda nje kwenye labda kwenye kompyuta yako au kwenye website na vitu kama hivyo. So, today tutakachokisoma hapa leo tutasoma kuinsert pages. Tutasoma sehemu ambayo imeandikwa pages. Then tukija tutasoma tables. Then tukija tutasoma illustration. Okay? Yeah, illustration, na tutakuja tutasoma comments, link, tutadonoa kidogo hapa. Mambo yatakuwa fresh tu. Sasa maana tunasoma basics, tusomi nani nyingi sana. So leo tutakuwa kwenye pages. Jinsi ya kuinsert page. Kwenye kuinsert page, ukija for default inakuwa hapa, yani home inakuwa namna hii. So ukitaka kuinsert then unakuja kwenye insert. Ukija kwenye insert unakuta options hapa chini. Tunakuja kwenye kuinsert page. Tunataka tuinsert labda tunasema page, kuna kuinsert page, kuna kuinsert cover page na kuna public page. Kwa hiyo kwenye page kuna vitu vitatu. So tukija hapa tukabonyeza hii drop down menu, unakuta vitu vitatu. Kuna cover page, kuna blank page na kuna page break. Tutasoma hizi vitu vitatu, okay? Tutasoma hivi vitu vitatu. Okay. Tukianza kwenye insert cover page. Kwenye insert cover page pia kuna drop down menu. Ukibonyeza hapa drop down menu unakuta template za page ambazo tayari zimeshatengenezwa zipo. So you can make it your own or you can choose here and edit. Sawa? Kwa hiyo hapa nitakufundisha jinsi ya kuinsert hizi page na kuzi-edit na kuweka vitu vyako unavyotaka. Okay? Kwa mfano, ukitaka kuinsert page, kuinsert cover page, cover page ni ile cover la juu la kitabu. Okay? So hiyo ndio inaitwa cover page. So ukiwa unaandika document ambayo utakuja kuitoa kwenye file au kwenye pamphlet, inabidi utengeneze cover page ambayo utaiprint vizuri kabisa. So kwenye cover page hapa tukitaka kuinsert, nikienda ni insert labda maybe nichague, okay, nichague hii hapa. Nichague hii. Nikisha insert namna hii inaingia page yangu hapa, okay? Nadhani unaona page yangu ishaingia hapa na imekaa juu kabisa mwanzoni. Kabisa imekaa mwanzoni. Okay? Ngoja nipunguze kidogo hivi. Ongeze ili iwe kubwa kidogo. Imekaa mwanzoni na kama unavyoiona hapo. Okay, unaona page yangu iko mwanzoni kabisa hapa. Okay? So nikitaka kuedit hii page yangu hapa, unaona hapa naweza nikaedit. Kwa mfano hapa nikaandika labda kwenye title nikaandika maybe computer course. Okay? Nikaandika computer course. Okay. Then hapa kwenye subtitle labda nikaandika nika-edit subtitle. Nikasema labda subtitle, nikaandika labda full computer course. Okay. Labda 2022. Okay. So kama tulivyojifunza tunaweza tuka customize hii
nani yetu. Tukisha mark namna hii hapa, una mark, then tunarudi kwenye home. Tukirudi kwenye home tuna bold. Okay, tunaangalia tunataka maandishi ya aina gani. So tutahitaji maandishi ya namna hii hapa. Alafu then yeah, like so. Alafu then ninaweza nikabadilisha color, nikaweka ya namna hii hapa. Huku chini kuna color gani? Ngoja niangalie color hapa chini. Okay, hii hapa naweza nikabadilisha color, nikaweka namna hii hapa, but sio nzuri sana. Ngoja niweke hii hapa, this one. So na hapa pia naweza nika customize, nikaja nikaandika, nikaweka italics, then nika change color. Okay, au nika change color, nikaja nika style hapa. No, nikaja nika shade hii sehemu hapa, nikaja nika change hapa iwe bold pia. Hiyo namna hii hapa. Okay, hii itakiwa herufi kubwa. Why ni herufi ndogo? Yeah, like so. Unaweza kaja hapa chini pia ukachange, ukaandika company name, ukachange hapa pia. Hapa imeandika Richard imeandika kwa sababu mimi ndo author, kama unavyoona hapa juu hapa. Yeah, inachukua direct kabisa. So to reduce ili tuone inavyoapia. So hapo unakuwa umeshatengeneza cover page yako safi kabisa. Unaweza kubadilisha hata nakala kabisa, uka shade color. Na ukisha insert document, ukisha insert anything kwenye Microsoft Office, ukikibonyeza hivi kuna baadhi ya vitu hapa vinaongezeka, baadhi ya tab zinaongezeka kwa ajili ya kueditia. So nikiklik hapa, nadhani unaona kuna hichi hapa kitu kimeongezeka. Nikiklik kwenye page ya kawaida kinatoka. Nikiklik hapa kinaongezeka. Ni kwa sababu hivi vitu hapa vimekuwa inserted. Maana hapa unakuta kuna picha, kuna sehemu za text box, kuna nini zimekuwa inserted. So ukitaka kuedit chochote hapa au kupaka rangi, kufanya nini, unakuja kwenye shape format. Nikibonyeza hapa shape format inatoka, nadhani unaona. Nikiburudisha hapa shape format inarudi. So nikija kwenye shape format hapa, ninakuta sehemu ya kuformat shape yangu. Okay, kwa hiyo nikija hapa shape yangu, no kuformat hii cover page ya. So nikija hapa unakuta kuna sehemu ya shape styles, unakuja kuchagua shape color. Unaweza kuchagua shape color kama hivi hapa, na kuchagua mimi hapa, ninaibadilisha sasa hiyo. Kwa hapa ninachofanya ninaendelea kuedit cover page yangu namna hii. Ukianza kuangalia hapa unaona nimeedit cover page yangu safi kabisa. Umeona ukibonyeza hapa kwenda kwenye shape format tena, tukasema tuweke outline iwe this color. Okay, unaona kabisa outline ni kama nini, ni kama margin. Okay, kama margin. Alafu twende kwenye shape effect hapa. Kwenye shape effect tuweke labda shadow. Tunataka shadow ikaeje? Tukiweka shadow, yes, like this, haipendezi. So nikitaka kuedit chochote ambacho kwenye shape effect, lazima nirudi hapa kwenye nini, kwenye hii cover page. Nikibonyeza namna hii ili nije nipate hii tab hapa, ili ije hii tab hapa. Ikishakuja hii tab, then nabonyeza, naenda kutoa labda hiyo tuseme shadow, na nikifika hapa nabonyeza hapa, unakuwa shadow imeshatoka. Lakini pia unaweza customize na hii hapa, ukaja kwenye shape format, ukaja ukabonyeza hapo, ukachagua color yote kabisa, labda ukasema uweke color yote kabisa namna hiyo. Ni wewe tu, yani jinsi unavyotaka kucheza na haya maneno, na jinsi inavyokupendeza wewe. Ni wewe tu jinsi inavyokupendeza. Unaweza ukachange na mwandiko pia. Okay, ukachange mwandiko. Okay,
Ukiona imezidi, tuseme tuweke katikati, center. Okay. Lakini kama imezidi hivyo tunaweza tukapunguza kidogo ili yakae center. Namna hiyo. So unaona kitu kinakuwa poa kabisa. Safi kabisa. Hiyo ndio jinsi ya kuweka cover page. Kuweka cover page. Kama unavyoona hapo. Hiyo ni cover page. Na cover page zipo za aina nyingi. Tukirudi home, tukija kwenye insert, tukaja kwenye cover page hapa unakuta zipo za aina nyingi. Unaweza kuchagua aina tofauti tofauti na ukaedit. Lakini kwenye cover page pia kuna more hapa, unaweza kuja kuchagua mouse hizo hapa, ukachagua na ukaedit hivyo hivyo kama tulivyokuwa tunaedit tu. Lakini pia unaweza ukarimove cover page kama unahitaji. Unaja hapa una remove current cover page. Ukisha click namna hii, unakuja hapa, unakuja kwenye cover page, una remove current cover page. Ukisha remove hii inatoka, inabaki karatasi moja. Hiyo ni moja. Issue nyingine inayofuatia hapa inafuata na nini tuseme? Nafuata kuinsert blank page. Okay? Ngoja nifanye kitu kimoja hapa. Ili tuweze kujua kama tumeinsert blank page. Ngoja niandika maandishi hapa ili tujue kabisa kwamba tumeingiza blank page. Okay, nifanye hayo makubwa namna hiyo. Namna hiyo. Okay. So, hii ndio page yetu ya kwanza. Hii ni cover page, this is first page. Sasa tukitaka kuongeza page, kuna kuongeza page kwa aina tofauti. Kuna kuendelea nikibonyeza hapa enter hapa, nikaendelea tena kubonyeza enter, itaingia page automatically hapa chini. Okay? Unaona imeingia page automatically. Okay? Kwa hiyo kuna hiyo, lakini je, kwa mfano umefikia hapa. Umeandika umeishia hapa. So utaendelea kubonyeza enter mpaka ufike hapa mwisho ili uingize page nyingine? Hapana. Unachotakiwa unatakiwa uingize blank page. Blank page tunaingiza kwenye insert. Tunakuja kwenye insert, na tukisha insert tunakuja hapa tukishabonyeza insert tunakuja kwenye page, tunabonyeza blank page. Ukibonyeza blank page namna hii inakuja page nyingine hapa chini ambayo iko empty kabisa. Unaona page tuliyokuwa nayo hii hapa tumeishia hapa, na tukiendelea kuandika tunaweza tukaandika tu. Lakini kwa sababu tunataka kuingiza cover page na tunataka kuingiza tunataka kuingiza new page, tunaingiza new page kama hivyo. Lakini kuna kitu kimoja kinaitwa break page. Unavunja page, yani tuseme unaweza kaikata hii page. Kwa mfano, umeona hapa niko hapa. Kwa mfano niwe hapa hivi. Nataka nikate kuanzia hapa. Haya maneno ya hapa chini, hii iende hapa, iende kwenye page nyingine au huku chini. So ninachokifanya nakuja hapa nabonyeza blank page. Nikisha select kwa mfano kama hapa, nimeweka koza yangu iko hapa inadimua namna hii hapa. Nakuja kwenye hapa nabonyeza break page. Break page inatengeneza page mpya, na yale maneno yaliyokuwa breaked yanatoka, yanakuja kwenye page nyingine. Okay, nadhani hapo tunaelewana vizuri kabisa. Kwa hiyo hii kitu ndivyo inavyofanya kazi hivyo. Kwenye page hapa kuna vitu vitatu. Tumesoma vitu vitatu. Tumesoma kuingiza cover page. Tumesoma kuinsert new blank page. Okay? Tumesoma kuinsert new blank page. Umeona? Hii ni blank page. Blank page. Okay? Alafu hii hapa ni tumefanyaje? Break page. Kwa break tumesoma na cover page na kuedit hizi cover page. Okay? Tunavyosoma insert, kumbuka ukisoma insert, ukibonyeza insert, neno shape format, yani hilo liwe kwenye akili yako kwamba nikitaka kustyle, kupaka rangi, kubadilisha shape iwe hivi, lazima niende kwenye shape format. Na wakati huo lazima niwe nimeclick sehemu husika, iwe iko active, yani niwe nimeclick sehemu husika. Kwa mfano kama hapa, nikiklik hapa haiwezi kuja shape format kwa sababu hii hatuja insert chochote hapa. Lakini nikiklik hapa kwa sababu hiki tumeinsert hapa kuna text box, kuna baadhi ya maumbo kwa mfano kama hivyo. Kwa lazima nikiklik hapa itakuja shape format kwa sababu hapa kuna shapes. Okay?
So nikitaka kuedit hivi nani shape format hizi, hii ni edit, niweke kivuli, niweke rangi tofauti, niweke nini, niweke effect tofauti, lazima nije kwenye shape format. Nikija kwenye shape format na kuja nakuta vitu vyote vinavyohusiana na hivi vitu hapa vyote kuanzia hapa mpaka hapa mwisho. Tutakuwa tunavisoma polepole wakati tunasoma insert. Tukiwa tuna insert kitu kidogo kidogo, tunajua kwamba kipi tunatumia wapi na kipi tunatumia wapi. So hiyo ilikuwa ni page, kuinsert page, kuinsert cover page, kuinsert blank page na kublank page. My name is Jili Chess 6. Usiache kusubscribe, like na comment. Ciao.